بسم الله الرحمن الرحيم Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tasim-mim. Tasim-mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Tunakusomea habari za Musa na Fir'auni kwa haki kwa ajili ya watu wanaoamini. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Hakika Fir'auni alitakabbar katika nchi na akawagawa wananchi makundi mbalimbali. Akalidhoofisha taifa moja miongoni mwao, akiwachinja watoto wao wanaume na akiwaacha watoto wao wanawake. Hakika yeye alikuwa katika mafisadi. Wanuridu annamunna ala alladhina istudhaifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Na tukataka kuwafadhili waliodhoofishwa katika nchi hiyo na kuwafanya wawe waongozi na kuwafanya ni warithi. Wanumakkina lahum fil ardi wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Na kuwapa nguvu katika nchi na kutokana na wao kuwaonyesha kina Fir'auni na Hamana na majeshi yao mambo yale waliokuwa kiogopa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Tulimfunulia mama yake Musa kwa kumwambia, mnyonyeshe, na utakapo mkhofia basi mtie mtoni, na usikhofu wala usihuzunike, hakika sisi tutamrudisha kwako na tutamfanya miongoni mwa mitume. Faltaqatahu alu Fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Inna Fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu khati'in. Basi wakamokota watu wa Fir'auni, ajekuwa adui kwao na huzuni. Hakika Fir'auni na Hamana na majeshi yao walikuwa wenye makosa. Wa qalat imra'atu Fir'auna qurratu 'aynin li wa lak la taqtuluhu 'asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Na mkewe Firauni alisema, atakuwa kiburudisho cha macho kwangu na kwako, msimuue, huenda akatufaa au tumpange kuwa mwenetu. Wala wao hawakutambua. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi lawla arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Na moyo mama yake Musa ukawa mtupu, alikuwa karibu kumdhihirisha, ingelikuwa hatukumtia nguvu moyo wake ili awe miongoni mwa waumini. Wa qalat li ukhtihi qussih fabasarat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Naye akamwambia dada yake Musa, mfuatie, basi naye akawa anamwangalia kwa mbali bila ya wao kujua. Wa harramna alayhi al-maradi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Atukamjalia awakatae unyonyeshaji wote tangu mwanzo mpaka dada yake akasema, je, nikuonyesheni watu wa nyumba watakaomlea kwa ajili yenu nao pia watakuwa wema kwake. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra 'aynaha wa la tahzan wa li ta'lama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Basi tukamrudisha kwa mama yake ili macho yake aburudike wala asihuzunike, na ajue ya kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, lakini wengi wao hawajui. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Surat Al-Qasas imeteremka Makka. Sura ya Al-Qasas ni ya 28 katika mpango wa msahafu, nayo ni sura ya Makka, aya zake ni 88. Imetaja kwa kufafanua yaliyokwisha tajwa kabla yake kwa jumla katika mambo ya Musa alayhi salam, tangu kuzaliwa kwake katika enzi ya Firauni. Na Firauni alikuwa akiwaua watoto wanaume wa Bani Israel kwa kuhofu asijetokea nabii miongoni mwao atakayeteketeza ufalme wake. Kisha yakaelezwa yaliyotokea kuhusu kulelewa kwake Musa katika nyumba ya Firauni mpaka alipoitoka Misri kukimbiza roho yake kwenda Madiani katika nchi ya Sham, na tena akarejea na mkewe binti wa Shuaib alayhi salam. Kisha yakatajwa ya mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na Musa na kumteua yeye kwa kumpa utume, na mambo yaliyotokea yaliyomhusu Firauni na wachawi wake pamoja na Musa mpaka Mwenyezi Mungu alipomzamisha Firauni na jeshi lake, na Musa na wana wa Israel waliokuwa pamoja naye wakaokoka. Kisha yaliyowatokea wana wa Israeli pamoja na Musa na ndugui Harun. Na zimetajwa pia habari za waliokadhibisha kama Karun na makafiri wengine waliowatangulia. Na kwa maelezo haya yaliyokusanya habari mbalimbali, ndiyo sura hii ikaitwa Suratul Qasas, yani sura ya visa au hadithi. Ta Sin Mim. Harufi za kutamkwa kubainisha kuwa Qur'ani hii ni muujiza wa harufi hizi za mazungumzo yenu, na ili kuwazindua wenye kusikia. Ewe mtume, aya hizi tunazokufunulia wewe ni aya za Qur'ani yenye kubainisha kwa uwazi, yenye kudhihirisha haki iwe mbali na uongo, na halali iwe mbali na haramu, na itoe ahadi ya kulipwa thawabu na kuhadharishwa na adhabu. Tunakusimulia baadhi ya habari za Musa na Firauni kwa kweli ili wapate kuzingatia waumini. Hakika Firauni alipandwa na kiburi, na akapita mipaka katika udhalimu wake, na akatakabari mno katika nchi ya Misri. Akawafanya watu wa nchi hiyo makundi makundi, akiwanyanyua baadhi yao na akiwadhalilisha wenginewe, na hasa aliwadhoofisha wana wa Israeli. Akawa na wachinja watoto wao wanaume na akiwabakisha wanawake. Kwa hakika huyo alikuwa ni katika waliopita hadi katika ujabari na ufisadi. Na Mwenyezi Mungu akataka kuwafadhilisha aliwafanya wanyonge Firauni katika nchi, na wafanye ndio wa kuongoza katika njia za kheri, na warithishe ufalme na madaraka ya nchi, na tuwathibitishe katika nchi na wawe na pahala pao humo, na tuwathibitishie Firauni na Hamana na majeshi yao yale waliokuwa kia hofu, na ayo ni kuondoka ufalme wake kwa mkono wa mwenye kuzaliwa katika wana wa Israeli. Na Mwenyezi Mungu alimfahamisha mama yake Musa alipokuwa anamhofia zichinjwe na Firauni, kama alivyokuwa akiwachinja watoto wanaume wa Bani Israeli, kwamba amnyonyeshe kwa kituo na hatauliwa na Firauni. Ikiwa naogopa sije kutambulikana, mtie katika sanduku na mtie katika mto wa Naili bila hofu wala huzuni, kwani bila shaka Mwenyezi Mungu amedhamini kumhifadhi na kumrejeshea mwenyewe na kumtuma kwa wana wa Israeli.
Watu wa Firauni wakamchukua ili aliyokadiria Mwenyezi Mungu yatimie, yani Musa apate kuwa mtume mwenye kuwapinga wao na mwenye kuwaletea huzuni kwa kuitoa kombo dini yao na kuishambulia dhulma yao. Hakika Firauni na Hamana na wasaidizi wao walikuwa ni watu wenye madhambi waliopindukia mipaka katika ujeuri na uharibifu. Mke wa Firauni alipomwona mtoto alimwambia mumewe, mtoto huyu atatuletea furaha mimi na wewe, tumweke tusimue kwa kutaraji kuwa atakuja tufaa kuendeshia mambo yetu, au tumfanye mwenetu wa kumlea na wa ukumbe hawatambui aliyomkadiria Mwenyezi Mungu. Na mama yake Musa akawa hajitambui kwa dhiki iliyomwingia kwa kuwa mwanawe kaangukia mikononi mwa Firauni. Akawa anakurubia kujitambulisha kwamba yeye ndiye mama yake. Lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakutia imara moyo wake kwa kusubiri, basi angalitangaza kuwa huyo ni mwanawe jinsi alivyokuwa akimhurumia, na pia ili awe miongoni mwa waumini wenye kutulia. Yule mama akamwambia dada yake Musa, mfuatie upate kujua habari zake. Basi akawa anamuona kwa mbali na anatahadhari asitambulikane, na Firauni na watu wake wakawa hawajui kama yule ni dada yake. Mwenyezi Mungu alimjalia yule mtoto akataiziwa na kila mnyeshaji kabla hawajamjia mama yake. Watu wa Firauni wakaingiwa na ghamu na wakashughulishwa na hayo. Yule dada yake ndiyo akamwambia, nikuongozeni kwenye ukoo utakaomwangalia huyu mtoto na kumnyonyesha na kumlea, na watamtazama vizuri. Wakaukubali uongozi wake, na Mwenyezi Mungu akamrudisha kwa mama yake ili nafsi yake itue. Na furahi kukurudi kwake, wala sihuzunike kwa kuwa mbali naye, na ili azidi kujua ya kwamba hadi ya Mwenyezi Mungu aliyompa kuwatamrudishia imetimia wala hayali kinyume. Lakini watu wengi walikuwa hawajui kurudi Musa kwa mama yake, kwani hayo yote yalifichikana kwao.